Ha, Govinda, za siku bwana. Na mbona ghafla sana huko kijijini, umewahi kurudi huku mjini? Vipi? Kuna nini huko? Bosi, we hacha tu, hila huku kijijini mambo ni mengi, mambo mazuri kabisa. Dhahabu zipo nyingi na za kutosha, na kikubwa, mama yangu ameshaolewa tayari na mfalme. Kwa hiyo kurudi kwangu huku nimefanya tukio, nimebaka mtoto wa chifu. Yaani da, nimefeli kabisa ni bosi. Tatizo lako Govinda, unatumia sana hasira kuliko busara. Ila mimi shida yangu ilikuwa dhahabu tu, nipata hata lori mbili ya dhahabu. Najua huna hamu sana kukutana na baba yako. Ukinipatia lori mbili za dhahabu, babako nitakuonyesha mimi ni mtu mkubwa, Mission Town. Nafikiri wewe mwenyewe unanielewa Govinda. Ila bosi, ungejua huko kijijini walivyokuwa na misimamo mikali, usingeongea hivyo. Yaani wanataka mtu atembee peku kutwa nzima, pia avae na mashuka. Sasa what is this mashuka? Mi ni handsome bosi, mi kuvaa mashuka kweli? Ah, hapana. Unanichekesha sana Govinda. Ningekuwa mimi, hata chupi ningevaa, maana si ndo mila zao za kishamba shamba huko kijijini. Alafu pengine Govinda, wewe ni superstar huku mjini, kijijini akujui mtu. Alikuwa haina budi kukataa, ungekubali tu. Asa bosi, unanisaidiaje kwa haya sasa yalionifika? Unatakiwa ukae ndani sana kijana wangu, maana watu wa vijijini huwa ni wachawi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba utulie, usitembee tembee ovyo Govinda. Oh, mwanangu Odemba, karibu sana kwenye kasri. Ni muda mrefu sana tangia ulivyokuwa huko milimani. Vipi, hali inaendeleaje huko ya mipaka? Ha, asante sana baba. Hata hivyo tulikutana na vita kubwa sana. Askari wetu yapata 30 walifariki maisha yao hapo hapo kwenye vita kwa kupigwa mapanga, wengine na mikuki. Ndo hivyo bei, hiyo ndo hali halisi. Ila utanisamehe sana kwa hilo, manake nitakuwa kama kamanda mzembe vitani. Safi sana kamanda. Je, na hao majasusi hawajafanikiwa kuvuka mipaka yetu kabisa huku ndani? Tunashukuru Mungu bei, tumewaua wale manyambisi, kwa hiyo hawawezi kuingia tena. Ulinzi kila mahali, ulinzi kila kona. Yani tunashukuru sana Mungu aisee. Nafurahi sana kumpata mtoto mchapakazi kama wewe. Ila yote tisa, pale ulipoondoka Odemba, yaliibuka mengi sana ya kustaajabu. Ya Musa utaona Firauni. Ndugu yako Govinda alifanya kitu kibaya sana, alienda kumbaka dada yako, mtoto wa baba mkubwa wako. Yaani ikawa kesi juu ya kesi kabisa, na Govinda mpaka sasa kapotea na tujui kapotelea wapi. Yaani kafanya kitendo cha ukatili kabisa. Lawama zote nimepewa mimi baba yako, na sijui nafanyaje mpaka sasa hivi. Baba yangu kipenzi, chifu, mfalme wa ngome, nimekuita majina mengi sana baba. Sheria ifate mkondo wake kama kawaida. Hata mimi mwenyewe nitapokosea, sheria inihukumu kwa makosa yangu. Kwa hiyo hata yeye Govinda, hii hukumu inampasa hukumiwe kwa hili kosa, kosa kubwa sana. Linaharibu ndugu wetu sisi baba. Fikiria. Naelewa mwanangu, sheria itafata mkondo wake kama ilivyoandikwa, kama mila na desturi. Nishawatuma askari wengi sana mipakani kwenda kumzuia na kumtafuta kila kona, akamatwe na mara moja aletwe hapa. Ila bado hajapatikana mpaka sasa hii, hatujui yuko wapi, ila tutamkamata tu. Je, na Princess Elizabeth anasemaje baba? Hana lolote, anajing'atang'ata tu, anarukaruka, yani kama nyungunyungu alimwagiwa mkojo au chumvi. Yani eleweki, litasema nini lile jenamke? Si mwanaye, lazima atamtetea tu. Sasa mimi nafanya sheria kama msumeno, itakata mbele na nyuma. Subiri we uone. Mme wangu, hivi umechukua mwezi gani mpaka sasa kuhusu binti yetu? Heti? Haya mambo ni ya kiume, mke wangu, tutayamaliza sisi wenyewe. Hebu kaniponde ponde dawa ninyo kwanza, maana nimechoka sana. Hapana, nataka kujua. Unajua uchungu wa mtoto weye. Nataka kujua ni sheria gani ambazo zimetumika mpaka sasa.
ili apatikane wewe mtuhumiwa. Niambie haraka sana. Leo acha nipewe aise, sababu nina furaha sana siku ya leo. Sasa una furaha gani wewe? Hebu niambie, alafu na bahati sana. Ningekuwa mlinzi mimi, ningeshakutandika vilungu sasa hivi. Una furaha gani sasa? Kamanda Odemba amerudi, alafu yuko mzima. Kikubwa na wewe mwenyewe ulikuwa katika hali mbaya sana. Ulikuwa unakunyakunya tu kitandani. Umepona sasa shushuchu. Umbea uache tu ndugu yangu. Heshima yako Malkia Elizabeth. Ngongongongongongongo. Nikwambie mara ngapi wa mtoto? Sikupendi na kuchukia sana. Hivi kwa nini usimwambie mama yako alikuwa kaburini? Paka uniambie mimi. Na kwa nini uko kwenye vita? Au kufa mrudi hapa mzima? Sitaki salamu zako, usinisalimie kabisa wewe mbwa. Sawa, wewe ni tukane. Sawa tu, Mungu atanilipia, sitokujibu kwa ubaya wote ule. Endelea tu kunitukana nayo matusi yako. Lakini si umekiona alichokifanya mwanao Govinda? Ameenda kubaka mtoto wa mfalme tena, alafu ni ndugu yetu. Wewe kama mzazi umekaa kimya. Kisa nini? Eti ni mwanao, unampenda zaidi. Unampenda sana. Sasa nimerudi mwenye sheria yangu. Nitahakikisha namweka mikononi mwangu, nimfundishe adabu, jinsi ya kuishi na watu. Na si nitafanya hivi kwa sababu unanichukia, hapana. Nitafanya kama sheria ipasavyo. Nafikiri umenielewa. Wee! Jaribu! Kwa taarifa yako, umechokoza moto sasa. Nichokoze mimi wewe kiturondo, sababu umenyamia mapema. Nitasafiri kwa ajili yako. Nikirudi, utakiona cha moto. Utakunya kunguni wewe. Ngoja sasa nisafiri alafu nirudi. Pumbavu. Sawa, wewe safiri na mimi nitasafiri. Tuone sasa nani zaidi. Hii vita yangu mimi na wewe, nataka tupigane chini kwa chini bila kutumia upanga. Nataka nikuonyeshe sasa, Madam Elizabeth, nishagundua wewe sio binadamu wa kawaida. Sasa subiri, safiri na mimi nitasafiri, kila mtu asafiri, majibu yatapatikana tu. Wala usijali, nitakuwa vibaya. Hivi huyu mtoto anajiamini nini? Ngoja sasa nisafiri niende kwa bibi. Nije nimuonyeshe. Kwanza huyu hapana, namjaribu tu kidogo, na kimbora kidogo tu. Ngoja sasa nimuone. Ngoja niende kwanza, alafu nikirudi nikachukue nguvu za Wipon, atanieleza vizuri. Good surprise. Karibu sana kijana Odemba, mfalme wetu hujae wa miaka ya baadaye. Karibu sana kijana. Nashukuru sana chifu, ila kabla ya yote nilikuwa kwanza nimekuja kutoa pole kwa dada Melissa, maana nimesikia amebakwa kwa haya yanayoendelea. Lakini nilijua mtanichukia, mtanuna, mtaninunia, mtanikunjia, lakini sio hivyo nilivyofikiria. Umenipokea kwa furaha baba mkubwa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako, na hii haki tutetendea haki vile ipasavyo. Kwa hiyo kuhusu hili usijali baba mkubwa.